Fire ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania saye! Tanzania itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Taifa Stars, timu yetu, timu bora. Tuiombee Tanzania yetu, timu yetu iweze kushinda na itashinda na Mungu atusaidie. Tanzania saye! Yani siku hiyo ni hatari fire, ni konki fire. Pembeni Msuva, John Boko, Samatogo! Hatari fire. Ni nyavu zimeumia. Ehe! Mama, ni la tupu. Samatako, Samatako. Lakini yote utaona kupitia Super Sport 9 ya DSTV. Kifurushi ni bomba. Saa 12 jioni Jumapili. Tunakula shangwe, tunakula shangwe. Raha!